jeni kwa kwa nanan hada dan bro acha jitike hitu mwenyewe Stepa yo what's up ni aje naitua bro ushajua mazen kwa kwa na bone sepik mwenyewe ina kuwaje tuko 22 bet manze tuko kuja kuchukua doza wa sani wili silaburu wa meset manze ina kuwaje So, music is a family for a long time. So, hata sijui nilianza wapi. Nilipata na ifanya nikiwa hata secondary school kitambo. So, yani, nikiwa mdogo, like maybe 13 ama 12 years old. Yeah, of course, me, because I'm older than him. You know my dude. Yeah. Tunafanya kitu inaitwa Afro Genge. So ni mixture kind of Afro music, alafu na sound yetu genge, like local, alafu whiskey type instrumental, ama kama hiyo, ama banner boy instrumental, lakini tunasema za kilocal genge. So inaitwa Afro Genge. Compared to music from other countries, I think we are growing now. As you can see, Sauti Sol, Wakoko Inje, Kani Craft Jones, and Sukuma Hip Hop. Sisi tuna Sukuma Hip Hop here. So, in the next probably few years, tutakuwa pahali. As for now, tuna grow before sana, by the way. That's why wanaona kama watu wa bet in, wanataka kusponsor and all that, wanaona kitu, unajua. So, soon tutakuwa pahali, wakina bana moyo wako. Tutakuwa na more artists tuko ije, kwa sababu sasa una few artists kama kina Sauti Sol, hadi kwa, lakini in the near future tutakuwa wengi hapo kwa hiyo line. Basically kenye wana do, wamesema wana cater for video na audio. So lazima artist awa approach na I think manager wao ama kama hiyo, and then at least kuna discussion ya exactly what artist ana need. Because wamesema wezi tu release ngoma yote, let's make ikuwe good for the airwaves, ikuwe chapu nini kama hizo. So lazima wa go through hiyo kuchagua what which people wata. When I get the sponsorship, but I'm sure that for most of the people. Of course, manze, itasaidia sana kwa sababu manze ndio kutusia wasanii tumekosa Kenya. Watu wako talented, but before tukuwe na quality huko nje, lazima tukuwe na pesa fulani. So watu kama wakikamin wakitokea hivi watatusave sana. Itakuwa able to shoot more videos and all that. Unajua video gani? Alafu hata ndo director mwenyewe wakuaiuie video walaiezambaka za kulia mazewe.